Jumatano. Wa msichana. Unemtafuta si ndio huyo? Happy. Haya, toka. Amite sasa siwezi kutoka kwa sababu kwa nilikotoka mimi nisharudisha ile nyumba na nimeondoka kwa maneno kama yote mimi siwezi kuondoka bana. Tenda api. Oh. Najua sana nimkosea. Lakini mimi najua wewe ndio mume wangu. Mumeo. Wa ndoa ipi? Hata wewe bado nakuchunguza. Ukiharibu kidogo tu unafuata. Kama umemsamehe, nijue sitamani hata wewe unaniigizia. Maana sina pingine pa kuegemea mwisho siku nitajikuta nimerudi pale pale kwake. Unaiba. Unachinja, unapika hadi unakula kwa starehe kabisa nyumbani kwa watu. Wasiwasi una. Majirani! Ah, mwiti! Wewe, majirani!